Naitwa Joel kutoka Media Group. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Siku ya leo katika video nyingine tena tutajifunza namna ya kufanya retouch ya picha au frequency separation kwa kutumia Adobe Photoshop. Tulifanya hivyo katika video iliyopita na nimeona watu wameweza kufurahia video. Kama video iliyopita hujaweza kuitazama, nitakuwekea link katika description ili uweze kujifunza namna au njia tulotumia kufanya retouch. Leo tutatumia njia nyingine tofauti kidogo ambayo utafurahia na kuweza kujifunza technique hizo mbili. Je, ukitumia njia ya kwanza na hii ya pili, itakuwa ni uamuzi wako kuchagua namna gani ambavyo unaweza kuretouch picha kwa kutumia Adobe Photoshop. Bila kupoteza muda, nitaomba tuanze tutorial yetu moja kwa moja. Lakini kabla hatujaanza, natamani nikuambie hichi kitu kuhusiana na Skillshare. Skillshare ni online learning community ambayo inakuwezesha wewe kujifunza masuala yote ya ubunifu au vyote vinavyohusiana na creative design. Unaweza kujifunza masuala ya graphics design, ukajifunza photography, ukajifunza filmmaking, ukajifunza masuala ya biashara, entrepreneurship na kila kitu. Na kama wewe designer, unaweza kujifunza matumizi mbalimbali ya software kama Premiere Pro, Adobe Photoshop, Illustrator, InDesign, Cinema 4D na software zingine nyingi ambazo unahitaji kujifunza. Bila kupoteza muda, tutaanza moja kwa moja. Nitafunga hii picha. Kisha nitakuja file. Nitasema open. Nitatumia picha hii hapa, nitai double click, kisha itaweza kufunguka kama hivi. Kwa baada ya kuifungua, nitafit on screen kama hivi. Unaweza kuona picha yetu iko sharp na iko vizuri. So, hatua ya kwanza nita unlock picha. Baada ya ku unlock picha, nita control J kwa maana nita duplicate, tena nita control J mara ya pili, nitazima hii hapa, alafu hii nita type image. Alafu picha ya juu nita type retouch. Naweza kutype vyote ambavyo utaona itakuwa sawa. So nita select picha ya juu hapa, alafu nita control I au nita invert. Nita invert. Lakini njia nyingine ya ku-invert, unaweza ukaja sehemu hii ya image, ukasema image adjustment, alafu ukasema invert. Ni sehemu ni kile kitu ambacho utakipata kwa kutumia shortcut. So baada ya hapo nitakuja filter, nitasema other, nitasema high pass. Then nitaweka pixel au radius 24 kama ambavyo inaonekana. So picha itakuwa na muonekano huu, radius hakikisha 24 pixel, utasema okay. Baada ya hapo utakuja kwenye blending mode, utaklik blending mode, alafu utasema vivid light. Hapo utachagua vivid light. Kisha chagua vivid light, utakuja kwenye filter, utasema blur, Gaussian blur. Gaussian blur hapa utaset around 3 mpaka 5. 3 mpaka 5. So mimi nitaweka 4, alafu nitasema okay. Kisha nitaiacha ita load. Ita apply filter ya Gaussian blur. Baada ya kuweza kuapply filter hiyo, utakuja sehemu ya layer mask hapa. Utasema add layer mask. Utaklik hapa kwenye add layer mask. Layer mask yako ikiwa selected, utakuja uta control I au uta invert kama tulivyofanya awali. So hatua inayofuata sasa ni kufanya painting au kufanya blushing. Blushing utatumia blush ya kawaida hii hapa, ukiklik hapa utapata option ya size ya blush. Utaweza kaongeza ukapunguza size ya blush yako. Unaweza kaona, lakini hardness hakikisha umeweka 0. Umeona blush yako imekuwa kama hivi. Lakini kitu kingine hapa, sehemu za color hapa, utahakikisha kwamba rangi iliyoko juu ni white na rangi ambayo iko chini ni black. Kwa hiyo inabidi useti au change hapa. Utaklik hapa, utatogo hapa. Rangi nyeupe itakuwa juu na black itakuwa chini. Kwa hiyo ndo itakuwa hiyo hivyo. Kitu kingine cha kuzingatia unapo paint au unapo blush, hakikisha au blush kwenye nywele, kwenye nyusi au macho, sehemu za pua, lips, sehemu hizo zote nitakuziache ziwe hazija blushiwa. So nitazoom kidogo, labda nitaanzia ku blush hapa, nita blush kama hivi. Unaweza kuona nikiblush kuna matokeo fulani yanakuja au kuna changes naziona kwenye picha yangu.
Baada ya hapo pia nitakuja sehemu hii, nita blush kama hivi. Napunguza size ya blush kidogo kulingana na eneo ninalo blush. Kama humu nita blush. Kija sehemu za pua hizi nita blush. Blush yangu ikiwa size ndogo. Nita blush maeneo kama haya. Blush, lakini uwe makini sana, unaweza kuona inaanza kuathiri, inaleta rangi nyeupe. Kwa hapo inabidi upunguze zaidi blush, na ukiona kuna makosa yametokea kama hayo, unakuja hapa una select hapa, alafu unaweza kurudisha awali kama ilivyokuwa. Kwa utarudisha tena blush yako. Ukiona bado kuna sehemu za pua kama hizi zilizoathirika pia utablush, utarudishia au kurekebisha makosa. Utarudisha pia blush yako, utablush kama hivi. Utakuja eneo kama hili utablush. Utablush eneo kama hili. Utablush maeneo kama hivi. Utaweza kuongeza size ya blush, ukablush maeneo kama haya. Utablush tu vizuri. Utablush tu vizuri kabisa maeneo kama haya. Kwa unaweza kuona namna ambavyo picha yetu inaonekana. Lakini pia kwenye mikono pia huko unaweza kublush tu vizuri. Maeneo kama unapunguza size ya blush, unakuja tu na blush vizuri huku. Ukiona kuna weupe fulani au kuna athari zinatokea, unatumia blush hiyo, unakuja tu unarudishia na kuifanya kuwa okay. Unabadilisha hapa inakuwa nyeusi. Ukija kublush hivi, una clear sehemu zile ambazo zimeblushiwa vibaya. Tukirudi huku, na kwa sababu hii ni tutorial, sitaenda au kutumia muda mrefu zaidi ili tutorial isiboe. Kwa haraka haraka unaweza kuona kuna changes kubwa zimetokea katika hii picha. Ukiangalia hii ni before na hii ni after. Hii ni before na hii ni after. Unaweza kuona kuna tofauti kubwa. Unachofanya unaweza kaja kwa select layer chini na juu kama hivi, alafu ukasema group, kwa control J ukazikopi, ukazima layer ya chini. Baada ya kuzima layer ya chini, uka right click alafu ukasema merge group. Baada ya ku merge group, unaweza kaja kwenye filter ukasema camera raw filter, ili uweze kufanya adjustment kadhaa za muonekano wa picha yako. Kisha unakuwa umemaliza. Lakini unaweza kuendelea kufanya vitu vingi zaidi kama color dodge, color ban, ili kuendelea kuipa muonekano wa kiprofessional picha yako ambao umeretouching, na ili iweze kuvutia zaidi au unavompa mteja wako. Lakini kama wewe ni mgeni kabisa wa masuala ya Photoshop, kuna kozi ambayo nimefundisha kwa hatua kuanzia mwanzo mpaka mwisho namna gani unavyoweza kutumia Adobe Photoshop. Usije kaona mapicha nachukua blush na invert na tengeneza layer mask. Hayo yote nimecover kwenye package yangu ya Adobe Photoshop. Unaweza kujipatia kozi hiyo ili uweze kujifunza zaidi na kuifahamu software hii ambayo ni muhimu sana kwako.
unaweza zoom kidogo hivi ili tukifanya adjustment kadhaa tuwe tunaona vizuri. So sogeza kidogo hivi unaweza adjust exposure, contrast ukaongeza kama hivi, highlight ukapunguza highlight, shadow unakuwa unacheza nao mwenyewe kadri unavyoiona, blacks kitu kama hiki. Unaweza kusema saturation, kisha utasema okay. Kwa unaweza kuona picha inavyoonekana before after. Kwa unaweza kuona hii before and after. So unaweza kuona picha ilivyokuwa na mvuto na muonekano mzuri, lakini unaweza kuendelea kufanya zaidi na zaidi ili uweze kupata matokeo ambayo ni superb zaidi. So sina la ziada. Unaweza kutembelea katika social media zangu, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Pia kuna tips mbalimbali ambazo nafundisha au kuweka kila siku. Lakini usahau kwa weekly tutorial katika YouTube channel hii, subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini natamani sana nione maoni yako hapo. Acha maoni hapo ili tuweze kujumuika kwa pamoja na kushare kile ambacho tumejifunza. Lakini kama kuna vingine zaidi ambavyo unawish tuzungumzie, unaweza kaacha comment hapo ili tuweze kufanya tutorial zaidi, tuweze kujifunza. See you next time.